Kiukweli kitu ambacho kimetokea Bomas of Kenya kwa wale ambao wanafuatilia public participation sio kitu kizuri. Kibaso Murara ameshambuliwa and I was like, hawa ni kina nani wanamshambulia Kibaso Murara? Na kama sio walinzi wake basi angepata shida sana. Wale walinzi wamemsaidia sana. Kwa sababu ange, kwa mfano tu tuseme ameanguka chini kwenye situation kama ile. I can imagine namna ambavyo angefanyiwa. Kwa wale ambao hawajaiona hiyo video, I think mnatakiwa kuiona hii hapa ndo tuizungumzie zaidi. Atuendi! Atuendi! Jeremy kwa mwana kwa joke. Order! Can we secure those papers? Can we secure the papers? Kijana huyu. Wewe uweze kuja kuharibu mkutano ya public participation. Order. Everyone has an opinion. Piga. Wacheni kupigana. Marara. You cannot come to destroy a meeting. Na musiende. Musiende. Ayas, nyamaza, nyamaza, nyamaza. Aya ketini chini. Wapi? Aya tukae chini. Tukae chini. Kaeni chini. Tukae chini. Kaeni chini wale walikuja public participation wakae. Wale walimobilizewa kuja kuharibu waondoke. Wale wamekuja public participation wakae. Aya kaeni chini. Aya tukae, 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 order. Order, order, tukae. Tukae chini. Tukae chini. Tukae chini. Tukae chini. Tukae chini, tukae chini, tukae chini. Aya, keti chini. Everybody sit down. Tukae chini, tukae chini, tukae chini. Wana Nairobi, tukae chini. Aya, tukae chini. Aya, tukae chini. Tukae chini watu wetu, tukae chini, tukae chini. Nairobi oye! Oye! Nairobi oye! Oye! Nairobi oye! Oye! Nairobi oye! Oye! Hii ndio utamu ya Nairobi. Hiyo ndio utamu ya Nairobi. Tukae chini, tukae chini, tukae chini. Tukae chini. Hiyo ni utamu. Eh. Tukae ndio, chini. Ndio, ndio. Yes. Yes, yes. Yes, yes. Yes. Wale wanakaa wakaa, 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 wakaa. Kina mama mkae. Yes. So, nataka tufanye hesabu za haraka haraka. Number one, public participation ambayo inafanyika sasa hivi ni kwa ajili ya kusikiliza wananchi wanasemaje kuhusu Rigathi Gachagua kupelekwa nyumbani, si ndio? Ebu tumuangalie Murara Kibaso. Murara Kibaso, Ruto na Gachagua wote wanatakiwa kwenda nyumbani, according to yeye. Na nikiangalia vizuri Bomas, sidhani kama kulikuwa na watu wa Ruto, but kulikuwa na watu wa Rigathi Gachagua. Na probability ya kwamba watu wamelipwa kwa ajili ya kwenda pale kuzungumzia mazuri kuhusu Rigathi Gachagua iko juu sana. Sasa sidhani kama naweza nikakosea nikisema wale ambao walikuwa wanamshambulia Murara Kibaso ni watu wake Rigathi Gachagua. Why am I saying this? Nimesikiliza namna watu walikuwa wanazungumza pale. Yeah, nimesikiliza namna ambavyo watu walikuwa wanafanya nini? Namna watu walikuwa wanazungumza pale. Na kuna watu ni kama hawakuwa wanakubali. They are like, there is no way utampeleka Rigathi Gachagua nyumbani na unamwacha Ruto. Then kama Ruto hawezi, ehe, kama yani Ruto hawezi akakaa na Rigathi, then hata na yeye anataka kuenda. Kwa hiyo at some point wale walikuwa wanazungumza na kwenye kuzungumza kwao walikuwa wanamdefend nani? Rigathi Gachagua. So mimi ukiniuliza mimi kitu ambacho kimetokea au video ambayo umeona, Murara Kibaso ameshambuliwa na watu wake Rigathi Gachagua. Kwa sababu niambie, ni makosa gani amefanya Murara Kibaso? Kuhudhuria kuna shida yote? Si kila mtu anatakiwa kuhudhuria? Si kila mtu anatakiwa kutoa maoni?
So nataka niambie shida ilikuwa wapi kwa Murara kuhudhuria. Murara mwenyewe hangepigana na wale watu. Of course hangepigana na wale watu. But again kuonekana kwake pale, alafu ni mtu ambaye amekuwa akiwapiga kabisa kina Rigathi, kina William Samoei Ruto and watu wa Rigathi kwa sababu alikuwa pale, na obviously angechukua mic ange, you know, kwa namna fulani angekataa, you know, swala la si Rigathi abaki, si Rigathi yeye angesema tu, yani, you know, Rigathi anataka kwenda nyumbani. Ndio kitu ambacho naweza nikakwambia mtazamaji wangu. But again, kama unadhani ni uongo, kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanazungumza, nilikuwa nawasikiliza, and you can tell kwamba hawa nao ni watu wa Rigathi, na ndio maana umeona namna ambavyo imetokea. I mean, umeona namna ambavyo wamemshambulia Murara Kibaso. But again, before that, kuna ujumbe hapa ametuachia Murara Kibaso kupitia ukurasa wake wa Facebook, but nikiendelea kuitafuta unaweza ukaiona hii video. We are not going to separate the two. The two are inseparable. Kama services hatujapata ni kwa sababu ya hawa watu wawili, sio kwa sababu ya deputy president. Na kwa hivyo, we are saying that Kenya must move forward and the Speaker of the National Assembly be ready to take over the government of Kenya for the next 90 days as we prepare Jamhuri ya Kenya kwenda kuchagua viongozi wengine. And for the sake of peace and tranquility and sustainable development of the country, for the sake of our education sector, for the sake of our health sector, this government must go home. We are ready to bring a new revolution. Kenya is a beautiful country. We are ready. Aye, ambassador. Unaweza kuona kulikuwa na kitu kingine. But again, Murara anatuambia hapa kwamba I was barred from entering Bomas at the gate. Alikatazwa kuingia. When I finally got in, I was denied the MIC or mic at Bomas floor. Chaos erupted. I am headed to hospital. I leave to speak another day. Of course, you can tell kuanzia kwenye kuzuiliwa kuingia. Why? Number 2, kutoruhusiwa kuzungumza kwa sababu tayari tulikuwa tunajua kitu ambacho angezungumza. Of course yeye ni against wote, or kwa sababu tulikuwa tunazungumzia Gachagua, there is no way angesema Gachagua abaki. Angesema Gachagua aende. Si sawa? Si sio Ruto anazungumziwa, Rigathi. Of course angesema Rigathi aende. And kwa sababu gani anyimwe nafasi ya kuzungumza? Haya, ukiachana na hayo, umemsikiliza mshereheshaji yule MC namna ambavyo alikuwa na behave mwishoni mwa video, umemsikiliza? Ni kama kushangilia, ni kama yani kama kushabikia kitu ambacho kilikuwa kinafanyika. Kiukweli ni vibaya sana. Alafu si kama umegundua pale hakukuwa na security, hakukuwa na maafisa wa polisi pale. I can remember the same Bomas, wakati ya kina Ledama walikuwa napigwa pale, kulikuwa na security and kulikuwa na namna fulani watu walikuwa na yani polisi walikuwa wanajaribu kuweka amani. But how comes kitu kama kile hata maafisa polisi hawaja? So it means shughuli hata sio ya William, sababu shughuli ni ya Rigathi and wale ni watu wa Rigathi, and there is no way labda angepanga walizi waingie pale wawekee ulizi wananchi. That's something I'm sure of, like 100%.
ile ilikuwa ni shughuli ya Rigathi Gachagua, na wale ambao wako pale kwa ajili ya kutetea Rigathi. And nataka nikupe dalili ya mtu ambaye anatetea Rigathi Gachagua. Number one, kama wanaenda waende wote. Kwa sababu we are talking about Rigathi Gachagua kuenda. We are not talking about Ruto kuenda. As much as there is Ruto pia anatakiwa kuenda, but ni time ya Rigathi kuenda. Sio kama unanielewa. Alafu issue ya Ruto sio Rigathi akienda Ruto pia anaende. Ni kitu ambacho hakiwezekani. I think the possible thing hapa ni Ruto. I mean ni Rigathi anatakiwa kufanya nini? Ni Rigathi anatakiwa kuenda. Kwa ukiona mtu anasema oh Rigathi asipoenda, I mean Ruto asipoenda Rigathi pia siende. It doesn't make sense. It doesn't make sense. Umeelewa mtazamaji wangu? So for me I can say kwamba ile ilikuwa ni shughuli ya Rigathi and sio hitu vizuri. Wanasemaga ni watu wa amani, watu wasio nini na nini wanahangaishwa, but again nikiona namna ambavyo wanahangaisha watu I'm like oh okay sawa, haina noma, nyie endeleeni kufanya mnachokifanya, labda kuna siku mtakuja kujifunza na mambo kama hayo. So maoni yako sio ni gani mtazamaji, uniachie hapo chini kwenye sehemu ya comments, alafu nitakupeleka kule Nyeri ambapo Wanyeri pia wako pale pale tu. No Gachagua no Ruto. No Gachagua no Ruto. Yaani inamaanisha huyu jamaa akipelekwa nyumbani inaweza ikawa noma. Inaweza ikawa noma sana. Sawa. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Unaweza ukashare pia link kwa wili watatu ambao wanaipenda pia kwa lugha nyepesi, and everything will be okay. Bye bye.